Unaonaje huko kuna mkubwa ukipenduka leo? Huu mwaka ni simple. 2022. Mhm. Lafu hapa 2023. Mhm. Alafu naivuka. Woo, unaruka kabisa. Unaruka mwaka. Unaruka mwaka. Ndio. Mtu ufukaje vitu wako? Mhm. Mimi nitanunua pombe. Nunua pombe. Boy zana pombe. Sherekee basi. Kweli. I'm going to go to the house. Ini nani? Ini nani? Inajitayarisha makiende hii. Ndio nikipata yule team yako. Unamdipa sana. Baga ajute za. Ndio mambo wewe mdinya. Mdinya ali anajaji. Ndio mambo amejua mimi ni waya. Kwa maana anaweza kaniacha hivi. Hata nikisema amekuacha kwa nini? Mimi hauna pesa. Yule amejua. Pesa nini? Anajua umechapa, ona. Sija chapa. Eh? Wewe ni wako kisikia tu mahali. Mwanje. Basi ndio mwanzo umetambua nini? Kama kende ndio kiasi. Ila amenitambua jo makende. Kikwambia go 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 ajo makende. Ajo jamaa si wa mchezo. Hii mwaka inakuja hii. Achana na malaya. Achana na malaya. Wafanya nini sasa changine? Una shida. Ni mwaka ni mpe nifanye vitu vipi sasa? Una shida ni achana na malaya. Malaya sasa. Utachukua malaya. Mimi. Malaya mimi siwezi acha. Wewe kwa nini mambo yako? I'm going to go to the house. Wacha 20 labda tu ushike. Hata 20. Labda ushike. Sio nakupea rakaraka chini ukuta mara moja. Wanaga story. Ujaidi nyamalaya na 20. Mimi? Ndio vizuri. Uja mali na vitu viraka. Uja wala sija kumambana. Wapi? Ziraka zina. Uja kazi baya. Wala dingi. Ukifika suruale inaluka. Kama sema jambo kupangeni sherehe si gas. Tunaenda panga lakini dinya malala. Ah, majadi ya lazima ni mjini. Na kwenda. Kuna dinya chokora. Hadi ya malala classic. Niko na tuje mali mama kende. Ndio maana waleti mambo mengi. Ushaona sasa. Inazi naonekana mbaya. Hebu. Unajua hii ukiida nini? Mwanzo waje mambo ya nasi. Mbaya la. Unajuaje mbaya? Hapa. Oh, lakini wewe unaweza kula huyu. Wewe unakula huyu. Wewe unakula mbaya hapa lakini hapa. Lakini wewe unakula hivyo hivyo. Huyo jamaa anakuwa mrafu sana huyo. Mimi si mbaya. Wewe bakishe kitu. Atairudia pale namuona, atairudia ile nani. Wewe ume tupa pale karibu. Ni kila huwa nini ndio unapata nguvu za kudi? Kudinya eh. Ah, wewe ni uongo. Ah, si uongo. Si ndio mwangi? Hakuna. Inaongeza. Inaongeza nguvu. Kwa strong. Inakuwa strong kwa panzi. Okay. Mimi leo lazima nifike beach usiku.